Naye anaanza mimi. Nimejifunza vitu vingi, kikubwa zaidi ni niseme ni kama ile professional ya msanii. Nimejifunza vitu vingi sana from the beginning kwenye fundamental drawings. Lakini ukichunguza everything in summary is how we see things. Your problem ya jinsi gani tunaona vitu ndio problem ambayo ukiweza kuisolve you can do your drawings. Painting is done in a different style. This is often the case with optimist life. Without taking on ourselves to imagine a whole series of things that can convey the story. Inspiration ya kazi zangu huwa inatokea kwenye maisha yangu binafsi na vitu ambavyo naviona kila siku. All these things. Okay, so for your assignment for today, you have all these different materials you can use to create your video. There's fabric, there's a tie, kuna kanga, there are playing cards. Kwenye kuchora unatakiwa lazima utambue unachokiona kiko kwenye form gani. Kwa hiyo itakusaidia pia hata wakati unatengeneza shade, unajua shade ya kufanya kitu kionekane hard ikoje, shade ambayo kitu kina form ya round ikoje, kwa sababu tushajifunza shade aina yake ina determine na shape ya kitu. Kwa mazingira yanayozunguka inaweza kuwa ni metaphor kabisa, inaweza kuwa ni story. Hivi vitu tunavyovitumia inaweza kuita character ya mazingira tunayoishi sisi, ni vitu muhimu sana. Sanaa ni passion, ni kitu ambacho nilikuwa nacho toka zamani. Na nilikuwa natamani sana ni kitu ambacho nikifanye kiwe kama ni sehemu ya maisha yangu. Lakini pia kiwe ni sehemu ya ku express kitu ambacho nahisi au kitu ambacho watu wengine wanahisi hawawezi kuki express. Kilichonivutia mimi ni community ilivyo, and pia it was a place ya art, ya watu wasanii ku develop their skills, so nikaona bora nijiunge. Change ipo kubwa sababu, yani sababu kwenye concept nipo kidogo a bit nimeza kupanda ni kubuild katika concept yani. Sana na watu ambao wanafanya tofauti, tumefundishwa pia vitu vingi.
Kwa hivyo unakuta na ujuzi unaongezeka kwenye jinsi ya kuchora kitu kikae vizuri, jinsi ya kuandaa wazo mpaka linamalizika. Dream yangu mimi ni kufikisha ujumbe hasa kuhusu mental, hizi mental issues, magonjwa ya akili kwa jamii, kwa sababu ni kitu ambacho kinanigusa. Kuna mtu amefungwa mdomo lakini anaona, mwingine amefungwa macho lakini. And a smile and that heart. Kwanza Academy imenibadilisha sana. Imenibadilisha kwenye mfumo wa jinsi ninavyoona sana. Napenda darasa la dance, ni kama break kidogo na kama kuchangamsha mwili. Kwamba tufanye mazoezi kwa sana. Naikulia kama part of class kwa sababu yenyewe kwa kuwa contemporary na kufanya kidogo unatumia akili unakuwa creative. Kwa hiyo ni kama pata kukuza creativity. Kabla Nafasi Academy sikuwa na ujuzi sana kuhusu labda concepts, idea na vitu vingine. Nilikuwa nafanya tu kazi kama kazi. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba naweza nikafanya kazi afu nikaa najua kitu gani nafanya. Nataka kuwa mwalimu, so I'll use chochote nilojifunza hapa and teach other people.